So unaweza ona viwete wengi ama watu wanatatuliwa shida zao kwa sababu wamefuata principle ambayo inakuwa imetolewa. Haleluya. Inakuwa imesemwa mahala pale. Hii ndio kanuni ya Mungu na inafanya kazi kila mahali. Uende wapi, inafanya kazi. Kwa Biblia tunaona ikitenda kazi pia. Haleluya. So wakati ambapo hii kanuni ya kutoa maelekezo inaachiliwa mahali, maelekezo inatolewa, na wewe una shida, cooperate, fanya hivyo hivyo, na wewe utaona matokeo sawa sawa na kila ambacho ulikuwa unatarajia. So nguvu za Mungu zinatoka kwenye kipawa kuelekea kwenye maelekezo ambao ni maneno. Nguvu za Mungu zinatoka kwenye kipawa. Kumbuka wakati ambapo mtu anakuwa anahudumu katika kipawa cha Roho. So nguvu za Mungu zinatoka kwenye kipawa, gift, kuelekea kwenye maelekezo ambao ni maneno. Nguvu za Mungu zinatoka kwenye kipawa, zinaelekea kwenye maelekezo ambayo sasa ni maneno, au kauli ambayo inakuwa kauli iliyotolewa. So nguvu za Mungu zinatoka kwenye kipawa, zinaelekea kwenye maelekezo ambayo ni maneno au kwenye kauli iliyotolewa. So maelekezo katika maneno au kauli ambayo imetolewa haitoshi mpaka uchukue hatua. Yaani unahitaji kupokea kwa kuchukua hatua. Maelekezo yakitolewa, yaani wakati ambapo maelekezo yametolewa kwa maneno au kauli imesemwa, haitoshi mpaka wewe utakapochukua hatua uitike. Kuna kazi ya wewe kufanya pale. Utapokea tu kile ambacho kimesemwa kwa kuchukua hatua. Una respond. Petro anaambiwa amuka, faa. Hapo unangojea ufalishwe na malaika. Malaika alikuwa tu atafanya kila ambacho Petro angefanya peke yake. Lakini kila anajua vizuri unaweza kufanya, hawezi fanya. Hicho ni cha kwako. Cooperate. Yeye alijua kabisa Petro hawezi fungua malango. So yeye atafungua zile kufuli, jamaa pita. So angalia mambo mengine aliambiwa nini cha kufanya. Fanya hivi, funga mshipi. So unaambiwa ufanye hivyo, nasema nakwambia bwana, hata mkongo yenyewe inauma sana, siwezi. Chikase. Weka bidii, cooperate. Wewe ni mgonjwa, umelala mwezi mzima, miezi 3, watumishi wa Mungu wamekutembelea, wakakuja kwenye bedroom, wakakuwa kwa sitting room, akapata sauti akwambia fulani, unaendeleaje? Nakwambia mimi huku shetani amenikalia kweli. Amka njoo pande hii. Alafu unangojea ukuje upigwe. Wakisema njoo, wanajua. So ukiamuka na ukuje, ndio nguvu za Mungu zinaanzia pale kazi. Haleluya. Na kunawezekana ukaponea tu hapo na kama mzima. Glory to God. Hata afadhali kama umelemewa zaidi useme njooni tu mnishikilie mkono jameni. Wakuja wakushikilie. Katika kukushikilia na wewe unang'ang'ana na wewe unajikasa. Haleluya. Umeshaipepa mlevi amelewa kabisa. Mlevi akilewa, mmoja ameshika huku. Tuseme ni mtu mmoja amemshika pande hii na amelewa. Unajua akifuta miguu hivi, unamsaidianga tu wakati anajikasa kitoka anafuta hivi, lakini anakanyaka. Lakini akiachilia miguu hivi ufurute, wewe utamweza tu kama ana cooperate. Anajaribu at least kujikasa hivi. Unajua mnaendaanga tu hivyo na umemshikilia, mkienda hivyo at least anatembea. Lakini sasa kama amefanya miguu siko flat, unamfuta hivi, yani unafuruta miguu, utachoka, utamfikisha kule ulikuwa umfikisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So maelekezo yakitolewa, cooperate, chukumika, fanya hivyo, respond na utaona. So kama umeambiwa simama, unasimama, kimbia, unakimbia.
Haleluya. Ukiambiwa cheka unacheka, furahi unafurahi. Haleluya. Glory to God. So kama ni kufanya jambo fulani unafanya. Na pia unakuwa na uhakika kwamba wakati ambapo maelekezo yanatolewa, unakuwa na uhakika kwamba maelekezo yametolewa yametolewa chini ya uwepo wa kipawa cha Roho. Wakati maelekezo yametolewa, unafaa uwe na uhakika kwamba haya maelekezo yametolewa chini ya kipawa cha Roho. Je, wakati mwingine maelekezo inaweza kosa kufanya kazi wakati ambapo una shaka. Maybe maelekezo yametolewa, unasema hili ni wazo la mchungaji hivi. Hili la mchungaji kabisa hivi. Lakini ukijua kwamba haya maelekezo yametoka chini ya kipawa cha Roho, my friend, ukiwa na huo uhakika unapokea vizuri. Haleluya. Haleluya. Hivyo unachukua hatua kabisa. Unaitika. Na pia maelekezo yakitolewa na umejua yametolewa chini ya kipawa cha Roho, kama uko in position nzuri, unaweza ukatap ama ukaandika chini. Haleluya. Unaandika chini yale maelekezo, enda nyumbani, fanya hivyo vile ambavyo yalielekezwa. Glory to God. Haleluya. Glory to God. Leo si tutoe maelekezo kidogo. Kienda nyumbani ufanye, tuone kama utafanya wiki mzima. Na utashindwa. Mfano unaambiwa mwezi wa pili. Mama ameambiwa mwezi wa pili, yani 2 months mbele utachukua mimba. Huyu ni mama anahitaji ujauzito. So ameambiwa kwamba miezi 2 mbele utachukua nini? Ujauzito. Nitumie hiyo ndio mzuri. Hata mimba iko. Unajua watu wanakuanga werevu sana. Mambo ya Mungu yanakwambia, na Mungu atusaidie. Sasa anasema mimba tena. Lakini iko sawa na maji, kwa sababu Biblia imetajwa, si ndio? Iko sawa. Iko sawa. So naambiwa miezi 2 mbele utachukua nini? Mimba. Hivyo hii miezi iko mbele 2 ambayo umepewa maelekezo kwamba utachukua mimba, lazima kama uko na mume karibu, lazima ucheze nini? Vizuri. Unaona, ucheze vizuri. Ujaanza kama umeambiwa miezi 2 mbele utachukua mimba, alafu uanze kuleta furuku. Unalala na longi. Unasema ni msimu wa baridi. Umechoka. Mzaa naenda kulala, wewe umekaa mpaka saa 7 ndio unakuja kulala. Saila amechoka unaochi movie, ukienda kulala unamwambia mimi hata nimechoka, na kuambia acha tu nilale. Mnakosania kitu kidogo, unalala kwa kiti badala kwenda kulala kwa kitanda. Nami kumbuka ni miezi mingapi? Unajua unapofanya hiyo, siku ya kwanza imekatika, siku ya pili. So unarudi kusema kwamba pastor, sijaona muujiza. Hiyo ni 60 days. Wewe ile siku leta ulivaa kama komando. Ndio. True. Kuna siku moja kuna ndugu ambaye alikuwa saini na mke wake. So akatafuta mke mwingine. So akapanga na akaambia mke wake, kwa sababu mimi nimeona wewe hapa kimetinda na mimi nataka mtoto. Walitembea wakawa wamechoka kabisa. Sasa akaona bibi asai, sasa akasema mimi afadhali atafute kule atasaa mtoto. So ile siku walitoka kwa nyumba, kama usiku wa leo walikuwa wamekaa na mama vizuri, ndio kesho yake aondoke. So yeye akaondoka, akaenda, amepata mke mwingine, akaenda kule. So alipoenda kule, akaenda huko pia akaweka mimba ingine.
So wakati mimba hii inaanza kukua, akasikia kwamba unajua mke wako ana mimba, na hiyo mimba ina range na hii nyingi. So ile siku alitoka na najibu kila Joshua amesema, ile siku ulifaa kama komando, ndio siku mambo yalikuwa yafanye nini? Yatendeke. So unakuwa very sensitive katika maelekezo. Umesikia kijana? Bwana maanisha kama hebu amuelewani na mzee. Maelekezo yametolewa miezi miwili. So ni wajibu wako kwenda kutengeneza maneno. Usiende sasa na kichwa, usiende sasa muendelee na mtindo ule, badilisha mtembeo. Nyenyekea sasa. Kama hiyo ndio ilikuwa inasababisha msaa lete shida kufukuze, sasa fanya nini? Rudi chini. Haleluya. Usimee pembe. Make sure hiyo miezi mbili umetulia tu kujua nini unataka. Yes, umecheza vizuri. Siku hiyo siku mpaka 60 days. Yes. Unacheza vizuri. Mwaka tunasikia maneno. So wakati mtu anahudumu chini ya kipawa cha Roho, nguvu zinakuwepo ama nguvu zinakuweko pale. Wakati mtu anahudumu katika kipawa cha Roho, nguvu za Mungu zinakuwepo katika yale maelekezo. Wakati mtu anahudumu katika kipawa cha Roho, nguvu za Mungu zinakuwepo katika yale maelekezo. Nguvu za Mungu zinakuwepo katika yale maelekezo. Hivyo matendo yako yataachilia zile nguvu. Wakati mtu anahudumu chini ya kipawa cha Roho, nguvu za Mungu zinakuwepo katika yale maelekezo. Hivyo matendo yako yataachilia zile nguvu. Matendo yako yataachilia zile nguvu. Vile ambavyo utatenda, utakobarate, hatua ambayo utachukua, kitendo ambacho utafanya kulingana na maelekezo kitaachilia zile nguvu. Nguvu za Mungu sio kwamba huwa hasitendi kazi. Nguvu za Mungu sio kwamba huwa hasitendi kazi. Ila changamoto ya waamini wengi ni namna ya kuona yale manifestation, yale madhihirisho. Nguvu za Mungu sio kwamba huwa hasitendi kazi, ila changamoto ya waamini wengi ni namna ya kuona yale madhihirisho physically. Ni namna ya kuona yale madhihirisho, yale manifestation ya nguvu za Mungu zinazoshikika, mambo yanayoonekana kwa macho. Hapo ndio kuna changamoto. So nguvu za Mungu zinatenda kazi, lakini changamoto yetu ni maana pale, namna ya kuona yale madhihirisho ya zile nguvu za Mungu. Niulize swali. Je, hawa wakoma kama hawa wakoma hawangefika kwa makuhani, je, nguvu za Mungu singetenda kazi? Sio hiyo story tulisoma. Kama hawangefika kwa makuhani, je, nguvu za Mungu singetenda kazi? Hiyo ni tricky. Kama hawa wakoma hawangefika, si waliambiwa waenda wachionyesha kwa makuhani? So kama hawangefika kwa makuhani, nguvu za Mungu zingetenda kazi? Kile naona hapa nguvu
si kama zilikuwa wati kama watoto, maana alisema watu wanaenda wanakanasi. So maybe na possibility kama walikuwa wametizi, si kujionyesha sana ilikuwa ya maana. Lakini Matthew ameongea hapa. Ukweli ni kwamba wangetakasika, lakini kama wangeenda, nguvu za Mungu singeishia pale. Matthew ako right. Nguvu za Mungu singeishia pale. Mpango wa Mungu kwao, alitaka wawe kamilifu kabisa. Tuko pamoja? Mpango wa Mungu kwao, alitaka wawe kamilifu kabisa. So kama tulisema nguvu za Mungu zinafanya kazi kwa hatua, namna unavyochukua hatua. So ona, wameambiwa hatua ya kwanza, wakati tu wamechukua hatua, tayari nguvu za Mungu zimeanza kazi, na muachie pale. So kuna namna ambavyo mmesuia nguvu za Mungu kufanya kazi yake kikamilifu kwa sababu ya kutotii maelekezo yaliyotolewa kwa ukamilifu. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni kama mfano, umeambiwa utapepa ujauzito, lakini huu ujauzito ndio ufike miezi 9. Make sure usikule chakula fulani, usikule chakula fulani. Alafu unafika siku nyingine unaona ni kama hii mambo haya maelekezo yalikosa nguvu mpaka kufikia sasa. Hii maelekezo yalitolewa mpaka miezi 6, nafikiria saa hii nikionja kidogo hata iwezi julikana. So wakati unaonja ujauzito ufiki miezi 9. Inakatikia wapi? Tuko pamoja? Inaishia njiani. Lakini je, Mungu alikusudia miezi 9 ifike? Yes. Lakini kwa kutotii maelekezo imefika wapi kikomo yake kabla haijafika utimilifu wake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So mpango wa Mungu kwa wakoma walikuwa wawe kamilifu kabisa. Na hiyo tutaona mbele. Anasema urudie point. Nilisema wangetakasika lakini sio. Yeah. Mfano ndio aelewe. Mfano. Hao watu tuseme walikuwa amatijio ile hiyo ndio sisi. Bali unaambiwa nataka kutumia hiyo mwili. Hiyo ni hiyo ya mjamzito nimeelewa. Kamili kwa hivi hata tumeambiwa tena. Lakini hiyo ilikuwa kuhusu kushukuru. Lakini anaelewa. Ndio msiajabu. Ndio maana nilikuwa nataka kuuliza swali hapo. Sasa nataka eleze hapo wangetakasika lakini sio kwa ukamilifu na maanisha. I think tofauti yule wa kushukuru walipona kabisa. Lakini yule wa kushukuru kama ni kidole nusu ilimea tena. Yule wa kushukuru. Lakini yule mwenye anaenda kujionyesha kwa kuhani, kama wangeenda kujionyesha kwa kuhani, naamini kwamba maybe kiwango cha uponyaji ugonjwa ungebaki, lakini kiwango cha uponyaji ingekuwa kama ule wakati unaenda kujionyesha kwa so ugonjwa ungebaki lakini imepona. So unajua kusema wametakasika kama hiyo like hiyo healing imefanyika sio kwa ukamilifu. Kama alipona au wenye walienda kujionyesha. Sasa unajua mtu akisema kama amepona na hajapona kabisa, huyo mtu ni kama hajatakasika. Sivyo kama sio. Inafanana na kusema amepona lakini hajapona kabisa. Ametakasika lakini hajatakasika kabisa. Kwa sababu hiyo kupona kwa sababu mtu amepona si unategemea ugonjwa hakuna. Lakini kusema hajapona kabisa, kuna vile umekamilisha kupona. Umepea kiwango. Luke chapter 17:15. Kutoka 17:15. Mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huko akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Alirudi Huko
akikuguza Mungu kwa sauti kuu. Mmoja wapo alipoona Na mmoja wao alipoona kwamba amepona. Amepona manake hana talili za ukoma tena. Manake hana talili za ukoma tena. Alipoona amepona manake aliona kabisa hizo talili za ukoma zimeisha. For example, una ugonjwa wa maumivu. Sasa maumivu hausikii tena. Tuko pamoja? Ulikuwa ukikohoa unasikia uchungu hapa. Lakini sasa ukikohoa usikii nini? Hiyo si inakuonyesha kwamba hiyo talili ya huo ugonjwa imeisha. Lakini ukikohoa lakini bado unasikia kama maumivu, bado unaweza kuwa na shaka. Haleluya. So huyu alipoona amepona manake dalili za ukoma hasipo. Akafanya nini? Akaenda kushukuru. Kupona manake hana dalili za ukoma tena. Alipoona kwamba hana ukoma, amepona. Inazaleta wazo. Yeah. Kama angeponea kwa barabara, nafikiri angeenda kuona kuone kwanza. Angerudi kushukuru Yesu. Sababu kama ile tu kuchukua hatua ya kuenda. Yeah. Na hajafika kwa kwani, imeshampia uponyaji kamili. Yaani uponyaji ile amepona. Angerudi hapo na haja ya kwenda kuonyesha nyumbani. Lakini hata picha ni kama wakati alifika kwa kwani. Yeah. Ndio anagundua amepona. Ndio akagundua amepona kabisa. Sasa vile nilikuwa nauliza hivi. So kama kufika pale kwa kuhani nilifanya akajua kwamba amepona sasa. Na swali la kwanza mchungaji alikuwa kwamba kama wangefika kama takasika. So kama wangefika wangejuaje kama wametakasika? Sikuwa nauliza. Wangejuaje kama Sikufika kwa kuhani nilifanya huyo akatambua kwamba amepona. Yeah. So swali la kwanza lilikuwa ya kwamba kama hawangefika hawangetakasika. So wangetakasika bado ama wangetakasika? kama hawangefika. Sasa ama ni hivi Karo. Ona, kuna kitu tulisema kama wangeenda kwa kuhani, je, wangetakasika? Yes. Lakini kumbuka kuna kitu nimesema, mmoja alipofika huko akakundua manake hana dalili za na yeye ndiye peke yake alirudi. Na wengine hatupewi historia, walishia kule. Yesu aliuliza wako wapi? Kama upewe dawa ukose kumaliza dosi, wewe uone umepona na kumbe maana haliaona amepona, manake alikundua kwamba hizo dalili zimekoma. Manake hana ukoma tena. Na hiyo ilimsababisha aende kumshukuru Bwana. Acha tuendelee. Pale swali ilikuwa, unajua hii swali bado hajajibu. Tunauliza kama watu wangefika ama wangeenda kwa makuhani wangetakasika. Tukasema ama ikajibiwa kwamba wangetakasika lakini sio kikamilifu. So anauliza ukamilifu wao kama mfano kama wangetakasika na wangefika kwa wangejuaje wametakasika bila kufika? Maana kama wangetakasika bila kufika kwa kuhani, wangejuaje wametakasika bila kufika kwa kuhani? Kama si ugonjwa unaonekana, utajua tu. Niliuliza hivyo juu, maelekezo ilikuwa waende wafanye nini? Waende wajionyeshe. So kama wangeenda kujionyesha, sima hii ilikuwa maelekezo, waende wajionyeshe. So ni kama tuseme kwamba umeambiwa uende ujionyeshe. Kwa sababu nimeambiwa niende kwa mtumishi Joshua. Na nimetembea mpaka njiani sijafika. So nimetekeleza maelekezo kweli. Nguvu za Mungu zilianza kufanya kazi wakati ilianza kuchukua hatua. Zikaanzia kazi. Lakini sio wakatukaachia hapo, nguvu za Mungu zikaachia kazi. Hizo dalili zinaweza zikarudi bado. Kuna ile kupona. So unasema walitakasika
wametakasika lakini hawakutakasika. Lakini nikasema mpango wa Mungu ilikuwa Watakasika kabisa. kikamilifu. So kama angeishia barabarani, huo ukoma, kuna hizo dalili kama siko, inamaanisha kama asijakufa kinachosababisha kingewasumbua bado. Sasa issue ni kama kidole kalikuwa kakubwa, kakakuwa kadogo. Sasa unajua haitapona. So kanaweza rudi tena kuwa. Yeah. Kwa sababu hawajatii maelekezo. So hao watu kwa sababu ya kwenda kwao wametakasika. Lakini sasa hapa kwenye tunaka kwenda tunaenda kupaki na mmoja yule ambaye alikuja kushukuru. Maana kuna kitu ambacho kilisemwa kwa maisha yake. Na wale wengine hakikusemwa. Si ndio? Wale wengine hakikusemwa. So kama walienda na ukoma, ule ukoma tulisema tukianza kujifunza kwamba ukoma umesimama, lakini bado wana maalama zile. Wana zile kama ni kitole nusu, bado wana kitole cha kwake nusu. Lakini ukoma ulisimamishwa. Si walienda wakafika kwa kuhani, walitii maelekezo. Lakini sasa mmoja ndiye alikuwa na ufunuo tofauti wa kurudi kufanya nini? Kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So huyo alipoona kwamba hana ukoma, amepona, yeye alirudi. So unaweza ukahisi katika uwepo wa Mungu. Unaweza ukahisi katika uwepo wa Mungu. You can feel. Unafeel katika uwepo, unaweza ukafeel katika uwepo wa Mungu. Unahisi uwepo wa kupona. Unaweza ukahisi uwepo wa kupona. Huyu alihisi uwepo wa kupona kabisa. Aliona kitu tofauti. Unaweza kuwa ulikuwa na shida ya mkuu. Wakatoa maelekezo ukatii. Ukahisi kabisa kwamba mkuu imepona. Haleluya. Amen. Ukihisi kwamba mkuu imepona, what next? Unamshukuru Bwana, si ndio? Unaanza kushukuru sasa hivi. Sasa huyu alihisi kwamba kwenye uwepo wa nguvu za Mungu, akahisi kwamba yeye amepona. Kumbuka wakati wameambiwa waende mpaka kujionyesha kwa makuhani, bado kuna nguvu za Mungu zina cooperate. Haleluya. Hasijawajilia, bado zinatenda kazi. So yeye alipofika kule akahisi kwamba wow, mimi nimepona. Haleluya. Glory to God. So unaweza ukahisi uwepo wa kupona wakati ambapo uko katika uwepo wa nguvu za Mungu. Sasa nini kinafuata? Nini kinafuatia wakati ambapo umehisi umepona? Nini kinafuatia? Hapo ndio kasi. Sio lazima urudi kwa mtumishi. Kuna hilo neno alirudi. Kuna hilo neno anasema kwamba alirudi. Kuna hilo neno anasema kwamba alirudi. Hilo neno alirudi ni sawa na kwamba alimtukuza Mungu. Si lazima urudi. Kumbuka ulikuwa US, huko ndio ulipona, utarudi US. Huko ndio uliponea ukakuja Kenya. So utarudi huko kushukuru. So neno kurudi halina maana tu, maana ya kurudi physically. Lakini anazungumzia kwamba alishukuru Mungu. So kushukuru kwake si kwamba akifika kwa Yesu ndio anashukuru. Alipokundua kwamba amepona mahali alikuwa, hapo ndio alianzia kumshukuru Bwana na kumtukuza. Haleluya. So kurudi manake ni kumtukuza Mungu. Unafanya nini? Unadhihirisha nini? So udhihirisho unapokuwa umeonekana kwako wa kupona. Mfano, umeenda daktari akupime, alafu unaambiwa hauna dalili kabisa la jambo lililokuwa linakusumbua. Tuko pamoja? Ulikuwa na ukimwi, maelekezo yakatolewa, ukaenda kupimwa. Kumbuka kwenda kujionyesha kwa wakoma
makuhani wanajua mtu aliye na nini. So inaonyesha hao makuhani ndio walikuwa watawaproof kwamba wanaweza sasa wamepona waende wachangamane. Tuko pamoja? Kwa sababu hawangejitoa kule wenyewe waende wachangamane na watu, na wakati ambapo kila kijiji, hebu nikuulize, mtu akifungwa kwa hii kijiji ana shida fulani, kila mtu anajua kwa hii kijiji. Sasa tukikuta umejitoa, ni kama Western, mama akifiwa, kuna wakati wa kukaa, hata ile kivuli chake akikisipita kwa watoto wale walio mnajua. Sasa akifanya makosa akaanza kuonekana, watu wanaanza kunumunika, mbona anafanya hivyo, anaua watoto, mbona anaua watoto wengine. Unaelewa sasa? So kuna namna ambavyo anafaa achiweke mpaka wakati ulioamuriwa atolewe, apewe ile mila, atolewe na amuriwe na wasema na wale wa mama sasa ameachiliwa. Ndio akionekana wanajua kwamba ameruhusiwa sasa. Haleluya. Lakini asifanye hivyo kabla.